Asanteni. Asante sana. Na Your Excellency, naomba huyu mzee. Ni mzee kijana. Senator. Asante, asante, asante. Wenyeji na wakazi wa Rumuruti na Laikipia kwa jumla. Kwanza kabisa nataka niwashukuru kwa imani mlionayo kwa baba na mama. Mgombea mwenza, hii leo mmekuja kudhihirisha kwamba hii ni ngome ya baba na mama. Na tarehe 9 mwezi huu unaokuja, chini ya majuma mawili, idadi kubwa ya wakazi wa hapa watamchagua baba awe rais wa tano wa jamhuri. Asanteni sana. Huyu aliye mbele yenu ni mgombea kiti cha Senate, ni kati ya idadi ya watu 10 anaogombea. Mimi niko watano, mimi niko kwenye ballot, mimi siogopi, mimi sio muondokei yoyote. Tarehe 9 mwezi wa 8 huyu atakuwa seneta wa Laikipia. Asanteni sana. Mungu awabariki, muendelee na imani na matarajio makubwa, tutakuwa na ushindi. Asante. Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Doita Mwangi atadoe atatia. Oh Maina. Oyo. Doge oke. Okay.